na hiyo siasa franki la hii Kenya saa hii. Mimi nataka niambie watu wana support Raila Amolo Odinga, hata sisi tuna support Raila Amolo Odinga tukatai. Lakini lazima tuongee ukweli. Tukiangalia 207, mimi kwanza nilikuwa Nairobi, nilikuwa bado naenda shule hapa Kibra. Ulikuwa unapatiwa 5 minutes uende ufanye shopping, unavunja duka ya mtu urudi kwa nyumba. Wakuna mmoja wa kwa Nairobi walikuwa Siaya. Sisi ndo tulikuwa hapa wakati tulikuwa tumeanza kusupport Raila Amolo Odinga. Bwana, sasa mimi nataka niambie watu, Raila ametusaidia, ndio tuwezi kuwa Raila ameleta hiyo kitu mnaita sijui democracy. But democracy huwezi weka kwa meza tu kule. Huwezi weka kwa meza ndugu yangu. Democracy huwezi enda naye tu unaenda kumwambia mtu ndiko na democracy akupatie kazi. Bwana, acha nikuambie, democracy watu hawezi kule democracy. Waambie bibi democracy tuende tukule democracy. Bibi atakuacha my friend. Ndio Raila ameleta hiyo freedom ya kuongea kila mahali. Lakini tuwezi kule hiyo freedom. Sisi kitu tunataka saa hii, tunataka kama venye vijana wetu wanaweza pata kazi, tunataka venye mama zetu wanaweza pata kazi. Hatutaki mambo mtu anapeleka tumbo yake na anaacha vijana hapa. Na wakati wa campaign vijana wetu wanatembea na nyinyi, mnakuja mnasema nitafanya na umfanyi. Sasa mimi nataka niambie vijana round hii, wao vijana si watu wa 7, vijana wa round si watu wa 7, wale vijana wabaya, wale vijana wamekula wamekula kitabu, sasa hawataki michezo. Wale vijana kutamba kwa wamesoma. Mtu anasoma hadi class 1 anaenda kufanya mjengo. Waraundi wa vijana wamesoma kwa sababu wamekasirika na hii inji. Mnaidi mtu anasoma miaka hizo miaka zote alafu namwambia aende afanye mjengo. Bwana, ni uongo bwana, acha niwadanganye. Uongo. Mimi nataka niambie. Uongo. Nataka niambie mtu popote huko. Ungekuwa mtu mwerevu. Unaona ule jamaa mwenye saa anaitwa huyu jamaa huyu ajenzi, huyu jamaa anakaa kama nani? Kaswen. Huyu jamaa mungempaka ungempatia ministry moja, ungeona jenzi wakikusumbua. Wao mama mboga wenyu ulipromise kazi, ungepanga mama mboga kwa ministry moja. Ungechukua boda boda, mpange kazi. Bwana, hakuna mwenye angekuwa nenda kwa barabara. Lakini wao umechukua wale watu wenye wamekaa kwa viongozi miaka nenda miaka rudi, ndio umepanga kwa kabineti yako. Alafu nakuja hapa sisi tusiongee. Bwana, tutawaambia ukweli. Na kiongelea story ya babu Owino. Bwana, kwanza kabla sijaongea, nataka nione mikono ya watu wa babu kwanza hapa. Babu, babu eh? Yeah. Babu. Yeah. Babu eh? Yeah. Babu. Yeah. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Babu Owino. Babu na baba. Babu Owino, acha niwaambie kitu moja. Babu Owino ataenda kwa chama gani? Mimi nataka niulize swali. 2027, nani atasimama na Ruto? Nani atasimama na Ruto, niwaambie nani atasimama? Hadi mlete wakinoparanya hapa. Mlete wakina Junet hapa. Hadi mlete wakina nani wa Mombasa tujoko huyu. Huyu mwenye anajifanyanga ni mgonjwa na anatoroka maandamano. Na kuambia hadi mlete Kalonzo. Bwana, huyu jamaa ataingia mtu mwenye anaweza toa William Samuel kwa uongozi ni babu peke yake. Huyo ndo kijana yako na stand. Wanyo mebako napenda tumbo zao peke yao. Na kuambia pale wa safari ukiangalia mwenye amefanya kazi. Wacha tuangalie viongozi wenye wamefanya kazi. Bwana, babu ndo amefanya kazi kushinda viongozi wote. Na ikifika wakati wanataka kwenda kugawa nyama, babu anaambiwa sasa ajulikani. Lakini ikifika wakati wa maandamano, babu ndo anachukuliwa aende maandamano. Baraundi, babu sikubali kutumiwa hata wewe. Babu, simama, toka kwa hiyo DM wewe, simama tuone kama utapata kura. Na kuambia sisi tutachagua mtu kulingana na kazi yenye amefanya. Yes. Tutachagua mtu chama, atuangalie chama. Atuangalie chama bwana. Hiyo DM inakuanga ya kama uko na pesa tupatie ticket. Hata UDA atuangalie. Hiyo DM unapatiwanga ticket kama una pesa, uwezi patiwa ticket. Hata UDA atuangalie. Nataka niwaambie raundi. Tumeamua babu lazima simame. Babu, acha na mambo ya governor. Governor, wachia watu wenye wataka governor. Simama upresident uangane nao watu peleke nyumbani. Kwa sababu wa viongozi wengine hakuna kitu wamefanya. Nikuulize swali. Hata jenzi sasa ukiwauliza, mnana jenzi sasa wakisimamisha babu, wasimamishe nani? Wasimamishe Ruto. Nani wa jenzi watapatia kura? Watapatia babu, asibu kwa sababu ile siku ya maandamano. Wale MP wote walikimbia. Babu peke yake ndiye alitoka nje ya geta kuongea na vijana. Kwa nini Kimani Chungwa kutoka? Kwa nini Joka kuja kuongea na vijana? Mimi nataka niambie mbali popote huko. Sasa hii uko upande wa pesa. Sasa tunataka mjaluo yote asikose pesa. Mjaluo yote akuwe na pesa. Na kama jaluo atakuwa na pesa, tutakukujia kwa hiyo kiti. Kila jaluo akuwe na pesa, mimi kwanza nataka wenye wewe mtu wa kwetu unitumie mita moja nikuwe naye kwa simu yangu.